Ninakwenda kumzungumzia mjane na matokeo au mapokeo au maisha yake au changamoto anazokutana nazo ndani ya jamii. Wakati wa uhai wa mume wake, mjane huyu anakuwa na mahusiano mazuri sana ndugu wa mume, anakuwa na mahusiano mazuri sana marafiki wa mume, na wakati mwingine ndugu wa mume wamekuwa wakimtembelea, wanatoka out. Ndugu wa mume wanakuja na familia zao na familia yake, wanatoka out, wanacheza. Muda mwingine mama unaweza kupigiwa simu na wifi yako, wifi leo upo uji, hivyo mawasiliano yanakuwa na afya kabisa. Na hata marafiki wa mume wako, muda mwingine mume wako anakupeleka kazini kwake, marafiki zake wanakupokea, wanakufurahia. Wakati mwingine hata mume wa rafiki za mume wako njiani nakupigia honi, akupe lift, shemeji twende. Na wakati mwingine hata ukiwa unaumwa, ndugu, shemeji, marafiki wa mume wako wanakuwa hawapotei, hiyo nyumbani, hiyo hospitali. Wakati mwingine hata hela za matibabu wanaingilia kati. Lakini tofauti itakuja pale tu mara baada ya mume wako kufariki. Wajane wengi wamekuwa wakipitia changamoto kwa watu, kwa jamii, watu wanao ndugu, mara tu baada ya mume wake kufariki. Kwa nini? Wakati mwanamume yupo, panakuwa na daraja la mawasiliano yenye aibu, ambayo picha nzima ya mawasiliano hayo si kwa sababu ya wewe, si kwa sababu ya mume wako, lasha, kwa sababu ya vitu ambavyo anavyo mume wako. Kwa mfano, yawezekana ndugu hawa au marafiki hawa wa mume wako, mahusiano yanakuwa mazuri sana kwa sababu mume wako ana hela, au kwa sababu mume wako ana kipaji, au kwa sababu mume wako anawasaidiaga na wao kwenye jambo fulani. Ina maana kwa kuwa amefariki, hizo fedha hawatazipata tena. Kwa kuwa amefariki, hiko kipaji chake hakitawasaidia tena. Kwa kuwa amefariki, hayo mambo ambayo alikuwa anawasaidia hawatayapata tena, kwa sababu walikuwa hawamfuati yeye, wanafuata kile alichonacho. Ndipo pale wewe mjane unaanza kupoteza mawasiliano yenye afya na hao watu ambao awali walikuwa ni watu wazuri sana kwako na kwa mume wako. Changamoto hizi zimekuwa zikiwakuta wajane hata wakati pengine wa kutafuta ajira. Yes, mume alifariki, alimwacha mtoto yuko masomoni. Sasa amekuwa, amehitimu na anahitaji kupata ajira. Maeneo yale yale, ofisi zile zile ambazo ulikuwa unakwenda na mume wako, mnacheka nao, mnafurahi. Mjane anadhani kwamba ofisi zile zile, watu wale wale wanaweza kumsaidia mtoto marehemu. Lakini wewe mwenyewe mjane unaanza kuingia katika mateso na adhabu ya kumsaidia mtoto wako aweze kupata ajira au nafasi fulani kwa watu ambao awali walikuwa ni marafiki wazuri sana na mume wako. Lakini sasa hivi umekuwa mjane, ufa umeanza kujitokeza. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo wajane wanakumbana nazo ndani ya jamii au katika jamii inayowazunguka. Lakini nyingine inaweza kuanzia hata ndani ya familia. Yaani wakati mume wako yupo, hata watoto walikuwa wanakuheshimu. Wale mabinti walikuwa wanakuheshimu sana, na wale wavulana walikuwa wanakuheshimu sana. Kwa sababu gani? Yupo baba ambaye anawatazama. Lakini mara tu baada ya wewe kuwa mjane, watoto wale wale ambao walikuwa na heshima nzuri sana, mabinti wataanza kurudi nyumbani muda wanaotaka. Na ukiwasema watakwambia kitu kimoja, tumeshakuwa, tuache. Au unatunyanyasa kwa sababu baba yetu hayupo. Lakini hata wavulana wataanza kuishi maisha ambayo yako huru zaidi, na wanakuona wewe mama sio mtu wa kuweza kuambia jambo lolote. Ndio maana wakati mwingine baada ya baba kufariki, familia inasambaratika. Kwa sababu gani? Mlezi ameondoka, mama ni mjane, anaonekana hana uwezo, hana kauli ya kuwaongoza tena. Hilo ni eneo la pili ambalo mjane anakutana nalo kama changamoto ndani ya jamii.
Lakini eneo lingine ambalo mama mjane au changamoto nyingine ambayo mama mjane anakutana nayo ndani ya jamii ni kutopewa kipaumbele kwenye baadhi ya huduma za kijamii. Pamekuwa na mambo mengi sana ambayo yanahitaji wanawake wafanyiwe, wapewe, hususan wajane. Lakini kwa hilo jina la ujane, huduma nyingi unaweza ukazikosa kwa sababu aliyekuwa anafanya uonekane una thamani hayupo tena, ni mjane. Hiyo ni changamoto nyingine ambayo inawapelekea wajane wengi waanze kukata tamaa, waanze kuona kila kitu kwao hakina maana, na wengine wanakosea kabisa, wanasema namwachia Mungu. Mungu hawezi kuachiwa, wewe si upo, kwa nini umwachie Mungu? Nini cha kufanya ili mama mjane aweze kujiandaa vyema kwenye kuziepuka changamoto ambazo kesho zinaweza zikamkuta mara tu baada ya mume wake kufariki? Mosi, usikubali kuwa tegemezi kipindi cha uhai wa marehemu mume wako. That's one. 2, jenga mahusiano mema na watu wanaomzunguka mume wako, mahusiano ambayo hata wewe mwenyewe kesho unaweza kufanya na hao watu kwenye hayo mahusiano. Kwa mfano, mume wako ana biashara, mume wako ana ofisi. Ni jinsi gani wewe mama unaweza kulink kwenye biashara mume wako hata mumeo anapokuwa amesafiri, hata mumeo anapokuwa anaumwa? Ni jinsi gani wale marafiki au wateja wa mume wako wanaweza wanapomkosa mume wako wakakutafuta wewe kwa ajili ya biashara? Ukifanikiwa kujenga mahusiano mema na jamii, ukifanikiwa kujenga mahusiano mema na familia yako, ambayo kwa namna moja au nyingine vitu vyote ambavyo hata kama mume wako atakuwa amefariki utaweza kuvisimamia, vinaweza kuwa silaha bora ya kupambana na changamoto ambazo zinaweza kukukuta mara tu baada ya mume wako kufariki, yani wewe kuwa mjane. Lakini jambo lingine la msingi sana ambalo nataka niongee na wewe mjane na ulifanyie kazi, achana na biashara ya kukata tamaa kupitia hayo maisha. Achana na biashara kwamba namwachia Mungu, unajisusa, unajikataa, hujiamini, unaona kama ndio tayari hauna chochote cha kufanya. Sio sahihi. Huwezi kujikatia tamaa. Lazima utengeneze mazingira yatakayokuvusha kutoka hatua uliopo kwenda hatua nyingine yenye mafanikio zaidi. Hebu fikiria, ina maana gani sasa kama mume wako amekuachia watoto alafu na wewe unakata tamaa? Nani atakayewasaidia watoto? Jibu ni wewe. Inawezekana vile vile wewe mama mjane unanisikiliza, lakini una maswali mengi sana. Sasa nikitaka kupata ujasiri, nikitaka kupata hizi huduma, nitazipata wapi? Sisi kituo cha msaada wa kisheria Morogoro tunafanya kazi mkoa mzima wa Morogoro, wilaya zote za Morogoro, na hata Morogoro mjini au manispaa Morogoro kipo kituo cha msaada wa kisheria. Wengi wamezoea kutuita Morogoro Paralegal Center. Moja ya kazi yetu au moja ya majukumu yetu sisi kama kituo cha msaada wa kisheria Morogoro kupitia wasaidizi wa kisheria ni kuwaongoza watu waweze kwenda kwenye barabara ya kupata haki. Miongoni mwa watu ambao tunawasaidia kwenda kwenye hatua ya kupata haki ni wajane. Kwa manispaa tunapatikana Station Road, barabara ya kuelekea Oasis Hotel au maeneo ambayo watu wanapandaga treni kwenda mikoani, Station Road. Lakini unaweza kuwasiliana na sisi au unaweza kuwasiliana na mimi msaidizi wa kisheria kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo chini. Karibu tukuhudumie.